Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katupa fadhila kubwa sana, na fadhila yenyewe kubwa ni mafunzo ya namna ya kumjua na kwa yakini Mwenyezi Mungu. Maana ni katika mwezi huu ambapo tunaacha vyetu vya halali tukiwa peke yetu, tukiwa na faragha yetu, tukaviacha vya halali kwa sababu tu Mwenyezi Mungu kasema kwamba tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu anatuona na katukataza jambo hili tusifanye. Sijui kama kuna mwezi ambao tunapata mafunzo ya namna hii ya kwa hakika kuwa na yakini ya Mwenyezi Mungu anatuona, tunataraji fadhila zake, tunataraji kutoka kwake, na tunajikataza kwa sababu tunachelea adhabu yake, tunachelea yale ambayo atayafanya kama tutakwenda kinyume na amri yake. Haya ni mafunzo makubwa kupita kiasi. Kwa hiyo mimi niombe kwamba basi mafunzo haya twende tukayaishi tukimaliza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana laiti kama tungeyaishi mafunzo haya kwamba jamani, Mwenyezi Mungu yupo anatuona, Mwenyezi Mungu haya aliyotukataza haya tusifanye, haya tusifanyiane, basi nchi yetu hii kwa sababu ya wingi wetu Waislamu leo tusingekuwa hapa pengine tulipo. Lakini ni kwa sababu pengine haya mafunzo ya Ramadhani pengine hatuyaishi baada ya Ramadhani. Mimi niwaombe sana kwamba tujitahidi twende tukayaishi baada ya Ramadhani. Na mimi niseme hasa mwaka huu 2025 muhimu, maana siku zote imekuwa sisi tukiwa na jambo la uchaguzi unakuwa ni mtihani mkubwa kweli kweli. Jambo ambalo lilipaswa liwe rahisi liwe jepesi, maana ni jambo tu la kukubaliana, huyu ndo atuongozee mambo yetu, si yake, si ya mtu, ni mambo yetu sote. Wewe ndio tuongozee, utaliona jambo jepesi, lakini limekuwa jambo gumu, umekuwa mtihani, kumeingia fadhaa, kumeingia hasama, kumeingia uadui. Kwa jambo ukiliuliza jambo la watu, tunapigana, tunaumizana, Kwa hivyo niombe kwamba basi tuyaishi mafunzo haya. Mimi naamini haya tutaepukana nayo. Lakini na la pili, niombe kadri ambavyo tunajiombea dua, maana Mwenyezi Mungu katufungulia milango katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi kadri ile jitihada yetu tunayoichukua ya kujiombea dua, basi tuiombee pia na nchi yetu. Tuiombee na nchi yetu kwamba tuende tuishi kwa amani, tuishi kwa masikilizano, tuishi kwa masikilizano, kwa mshikamano, tuishi kweli kama ambavyo tunaishi wakati na nyakati hizi za ibada. Hivi tulivyo nyoyo zetu pamoja wakati wa ibada zetu, basi ziwe nyoyo zetu ziwe hivi hivi katika maisha yetu kawaida. Mimi naamini kwamba tuna faida hiyo kubwa sana. Kwa hivyo tujitahidi, tuombee dua, tuwaombee viongozi, tuombee wale wazunguka viongozi, lakini na tuombee kwamba wale wenzetu ambao wengine bado Mwenyezi Mungu hawajawanyoosha wakajua la haki lipi, lililokuwa si la haki lipi, basi Mwenyezi Mungu awanyooshe, awafunue nyoyo zao, afunue na macho yao, wajue la haki lipi, lisilokuwa la haki lipi, ili washikamane nalo. Mimi naamini kwa hayo nchi yetu hii tutakuishi kwa salama, tutaishi kwa amani, na tutapata kwenda mbele kwa haraka zaidi kuliko pengine tunavyokwenda sasa hivi. Baada ya hayo, mimi niwatakie saumu njema, tuimalize kwa salama, na Mwenyezi Mungu atujalie fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.